in the mighty name of Jesus Christ. May God allow you to go near him from today in the mighty name of Jesus Christ. He has given you a in Jesus' mighty name. Hallelujah. Number six. Wakishuka kutoka mahali pa juu na kwenye kinanda na tani. Namba sita, inaashiria you set up anointing ya kufanya to meet. Hii inafungulia mtu kukutana na watu fulani katika maisha yako. Amen. Kuna mtu upate rafiki, utafute, hautampata. Lakini ya nabi kuja kwako akakambua utakutana na watu. Ya kwako alikambua utapata mkani. Ya piti unambua watakuinamia. Ya tatu unambua utaenda mbele za Bwana. Ya kwanza alikambua kule zako wamepatikana. Lakini sasa amekambiwa you meet people. Kuna watu wanahitaji katika maisha yako ili ufanikiwe na uende the next level. Because you are on a funguo ya hiyo lepo ingine. Kuna watu wanakuja hapa church, my head will change forever. Kwa sababu kia na kukunja wa kidoba inatusukua, kio inapeseka sana kwa. Kia na kukunja wa kidoba inatusukua. Hallelujah. Hallelujah. Kini chini kwa sebe. Hatu kutana na wa. Shine kwa ina. Atapama asikie Friday. Ukisema in Jesus name, baba nifungulie mlango, hiyo tatu inaitishwa ya chama made, naomba baba unifungulie mlango, in the mighty name of Jesus, asikii. Nasema badala ya kuwa ukiwa, baba yako kidogo tunaoza dada tuje. Ni ajuta sunyamaze. Mimi niko na mengi. Mimi na baba helicopter. Hallelujah. Na mtonasi. Bwana. Kama shida yako, anakusumbua Mungu na watu kama hao ni wazuri. Anakusumbua Mungu. Na ni kama ambavyo ninakwambia. Na yeye ako na experience. So ikupe ya mudati. Waje ninaishisha hiyo shida yako. May God bless us with people in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Watu kula na sahi kutana na wao. Ni ima kutana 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 kutana. We meet those people in the mighty name of Jesus Christ. Kuna
And the Spirit of the Lord will come as it will come upon you, and I will prophesy with them, and shall be turned into another man. Hallelujah. Now, you speak of the word. Prophesy to a neighbor. Hallelujah. What happened to the future? Where is a Tanika? Mundu Kunera. Prophesy on a thief is a spirit of prophecy. Me, I am not one of the questions. Not whom one. And we speak as prophet words. Hallelujah. To the pokea nguvu ya kuprofesa. Ina maana ni mmoja Jesus Christ. Unaangalia shughuli yako, unaambia wewe kutoka sasa. Wewe nakutabiria hii mafuta ambayo tunaweka chini. Bwana asifiwe. Unajua kuna mafuta unaacha hapo. Mpaka ya digili ile ya mafuta kwa kwe. Mafuta mahali kwa vile ni digili. I promise I after I have changed from my life. Hallelujah. What else is you? Hallelujah. Unapasa. Unapia nyumbayangu. You are too small nyumbayangu. You are too small for me. Hallelujah. What are you doing for Sanakuriko? Me. I'm coming back. Amen. Unapasa. I don't know what to do. Unapasa. If you have a application for Tanesa. To speak up. That's the meaning of prophesying. To speak up and anoint you. Hallelujah. Unaambia mtoto, wewe utaenda mbali. Unaambia mtoto, wewe kichwa yako ni sawa. Hata kama alikuwa anasema, kichwa yako inaenda sana na baba, ambaye alikupelea ole glory. Hallelujah. No, you are not like anybody. You look like a king. Hallelujah. Unaambia wako tuliumbwa tukiwa na mfano wa Mungu. So I prophesy to you, my son, my God. Hallelujah. Na Mungu alisema let there be light. Na mimi nasema kutoka leo ni blessed. This is the promise, the spirit of prophecy. In the mighty name of Jesus Christ. Na moyo wako hapa ndani ni kuyanenea. Ili kashuke katika jina la Kristo. Prophesy kuyanenea ili kashuke ikisikia imetimia ili asubuhi ili saa saba shaya imeshuke katika jina la Kristo. Huwezi kila 2020 iishe. Kuna siku itafika isikie umeita tena iseme nimeitwa. Now at last let's talk because what is let's talk to the anointing. Bwana asifiwe. Akaambiwa na wewe I am going to be able to get the name of Jesus Christ. You will be turned into another man. Even if you could. Hallelujah. What are you saying? Mimi situa kili kutuka na watu. Mimi nilikuwa kereza. Mimi najikuta kimea kutuka na watu. Na mege hini. Kona tu wana uri. Tewe mwe hapa mene. Kikuyi kwanza. Komero ya kitea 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 kitea
kuma tenias. What I love kuma. Hallelujah. And I'm telling you, to be a mama, to be a mama, in the mind of Jesus Christ. Let me tell you, who said, Thank you.